bila kufanya kitu chochote. Hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Tunafanya nini sasa? Tunachokifunua. Tunakifunua. Mungu ametupatia kifungo. Alituambia wakati Mungu katika wakati wa shida. Wakati Mungu katika shida. Uniite. Uniite shida. Uniite. Wakati Mungu katika shida. Uniite. Nitashuka. Nitakufungua. Na nitakufungua. Unahitaji mtu wa pili.
I don't know how you do your prayer. Sijui jinsi unavyofanya maombi yako. The problem is, shida ni kwamba, we don't know why we fail. Hatujui kwa nini tunashindwa. We don't know why we don't succeed. Hatujui kwa nini hatufanikiwe katika maombi. We don't know why we don't receive answers. Hatujui kwa nini hatupokei majibu kutoka kwa Mungu. We don't know why many barriers everywhere. Hatuelewi kwa nini vizuizi vingi kila mahali. We try to pray. Tunajaribu kuomba. We try to pray. Tunajaribu kuomba. Nothing works. Lakini hakuna chochote kinaenda vizuri. Listen. Hallelujah. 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 I remember again. Ninakumbuka tena. In Acts chapter 12. Katika Matendo ya Mitume sura ya 12. Mstari wa 5. So Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. Petro alijikuta yuko gerezani, na kanisa lilikuwa pamoja likimuombea. May God help us. Mungu atusaidie. Hallelujah. We are so quiet. Are we together? Tuko kimya sana. Je, tuko pamoja? Tunaweza kusikia when you see a person, unapoona mtu yeyote, he has a family.
yupo na jamii. No man came from the tree. Hakuna mtu yeyote aliyetoka kwenye mti. Listen, there is a secret. Sikiliza kuna siri. There is a secret. Kuna siri. Why Satan attacked your family? Kwa nini shetani anapiganisha jamii yako? He knows. Satan knows the word of God. Shetani anajua neno la Mungu. One thing, it doesn't obey it. That's a problem. Kitu kimoja tu hatii, hilo ndilo shida. He knows from Genesis to Revelation, Satan knows. Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo Shetani anajua. But he doesn't obey the word of God. Lakini hatii neno la Mungu. And if you say you're Christian, na kama anaona wewe ni Mkristo, you say you know the word of God. Unasema unajua neno la Mungu. Chapter in the Bible. But if you don't obey, war on you. The Bible says, Biblia inasema, the work of Satan, kazi ya shetani, is to destroy. Ni kuharibu. Let's pop. Are we together? Tuko pamoja. The work of Satan is to destroy. Kazi ya shetani ni kubomoa. The work of Satan is to kill. Kazi ya shetani ni kuua. And the work of Satan is to steal. Kazi ya shetani ni kuiba. So, when in the family, father and mother, they pray together. Sasa wakati jamii, baba, mama na watoto wanaomba pamoja. Father pray, mother can pray, children can they pray together. Baba anaomba, mama anaomba pamoja na baba, na watoto wanakuja pia kuomba pamoja. Which is mean you lock every gate, Satan. Ina maana kwamba unafunga milango zote shetani atakapotoka. Will not get any door to come and to destroy your family. Atapata mlango wote wa kuja kuingia na kuharibu jamii zetu. Listen, I want to tell you this. Sikia nikwambie hivi. Narudia. Most family jamii ni that have a problem ambao wana shida because they don't pray together. Hawaombi pamoja. They don't pray together. Hawaombi pamoja. Satan has a power to pass through your wife. Shetani ana nguvu ya kupitia mke wako na kuharibu jamii yako. He has a power to pass through your husband and destroy your family. Na anayo nguvu pia ya kupitia kwa mume wako kuharibu jamii. Pass through your children and destroy your family. Anayo nguvu pia ya kupitia watoto kuharibu jamii. That's why you can see some families. Ndio maana unaweza kuona jamii zingine. The husband is a really a good Christian. Mume ni Mkristo kabisa. Children they are a good Christian. Watoto pia ni Wakristo. Is a problem of the family. Lakini mke ndiye shida ya hiyo. Other families. Lakini jamii zingine. You can see the husband is a problem of the family. Unaweza kuona mume ndiye shida kwenye hiyo. Other families. Kwenye jamii zingine. You can see children are the problem. Unaweza kuona watoto ndio shida kwenye hiyo jamii. Listen. Sikia. Listen. Sikia. Listen. Sikia. Listen. Sikia. This is the medication of your family. Hiyo ndio dawa ya jamii yako. You want your family to be restored. Unataka jamii yako irejeshwe. What God is saying. Sikiliza kile Mungu anasema kwa jamii yako. Unataka amani kwenye jamii yako. God is telling you kwa kile Mungu amekwambia. The problem is shida ni kwa we let our gate open. Tunaacha milango kuwa wazi. But Moses prayed and he got a result from God. Musa aliomba na akapata majibu kutoka kwa Mungu. Abraham prayed and got a result from God. Abrahamu aliomba na akapata majibu kutoka Mungu. Ezekiel prayed and got a result from God. Ezekiel pia aliomba na akapata jibu kutoka Mungu. Daniel prayed and got a result from God. Daniel pia aliomba na akapata jibu kwa Mungu. So when you pray, do you get a result or not? Je, wakati pia na wewe unaomba unapata jibu ama hapana? When your family pray, do you get a result? Wakati jamii yako mnaomba, je, mnapata jibu? Elijah prayed. Elisha aliomba. And got a result from God. Na akapata majibu kutoka Mungu. Elijah prayed. Elia aliomba. Fire come from heaven. Moto ukatoka mbingu. And to burn the altar. Na ukachoma madhabahu. Listen my friend. Sikiliza ndugu yangu. When one Christian is praying. Wakati Mkristo mmoja anaomba. Kuna moto. Unaomba. When one person in family. Wakati mtu mmoja katika jamii anaomba. There is fire. Kuna moto. Around him.
When the second person told him, he brings also his fire. Analeta pia moto wake. Fire plus fire. Moto ina moto. Ni moto. The husband pray. Mume anaomba. The wife pray to God. Mke anaomba pamoja. Kuna moto kati yao. Moto pamoja na moto. Ni moto. Wakati watoto pia wanakuja. Wanaleta pia moto. Moto. Kuchanga moto. Kuchanga moto. Kuchanga moto. Kuchanga moto. Kuchanga moto. Ni moto. Ni moto. Ni moto. Leta moto katika jamii yako. Rudia wakati. Kuleta moto katika jamii yako. Rudia wakati. Kuleta moto katika jamii. Rudia wakati. I will not pray with you. Sitaomba na wewe. You a sinner. Wewe ni mchangaza. I'm a Christian. Mimi ni Mkristo. That is a weakness. Huo ni udhaifu. Which is when you open your door. Hiyo ina maana umefungua mlango wako. Do you have any problem in your family? Unayo shida yoyote katika jamii? Pray. Omba. Go to your knees. Nenda kwenye magoti. Open heaven. Fungua mbingu. Na Mungu atakujibu. Nothing works in your family. Pray and go to your knees. Chochote kinatokea kwenye jamii, omba kwenye magoti. Paul and Silas, they wasn't happy according to the situation they was in. Paulo na Asila hawakuwa na furaha kutokana na tatizo waliokuwemo ndani. Something amazing. Jambo la ajabu. I am surprised to see Christian. Ninashangaa kuona Wakristo. Nothing works in your family and you are happy. Hakuna chochote kwenye jamii yako na unafurahi. Nothing works. Hakuna kinachoendelea vizuri na unafurahi. Nothing good in your family and you are happy. Hakuna chochote kizuri kwa jamii yako na unafurahi. They call you to prayer. You don't come to pray and you happy. Unawakuita kwenye maombi unakataa kuja kuomba unafurahi. Do you know why we have more problems in our families? Unajua kwa nini tuna shida na matatizo mengi kwa jamii? Do you know why there is more divisions in our families? Unajua kwa nini kuna migawanyiko mingi katika jamii zetu? Because we are more in the distraction. Kwa sababu tunazubaishwa na mambo mbalimbali. We are busy. Busy. Tunachawa na mashughuli. Busy. More busy than ever. Tuko na mashughuli mengi tunajipoteza. Well, my wife is she's busy in the kitchen. Mke yuko anapotea na majukumu ya jiko. The husband is busy in his job. Mume pia yuko amepotea na majukumu ya kikazi. We will meet again at the night. Tunakuja kukutana tu usiku. Each one is tired. Kila mtu amechoka. We don't have time of prayer. Hatuna wakati wa kuomba. We don't do anything. Hatuwezi kufanya chochote. We don't call each other. Hatuitane pamoja. Mama come here. Mama kuja. Papa come here. Baba kuja. My brother come here. Kaka na kuja. Let us pray. Tuombe. No. Hakuna. Why we are so busy? Kwa nini tuko? We waste much time. Tunachawa na mashughuli mengi. We don't have time. Hatuna wakati. The time that we have for prayer. Muda tulio nao maombi. Only when we have a food. Ni wakati tu tunakula chakula. Chakula ipo mezani. Baba bariki kwa jina la Yesu. Amen. Hiyo tu ndio inaisha kwa siku. And you are happy on that. Na unafurahi kwa hiyo. I'm helping my children. They are hungry, they want to eat. Okay, that's it. Ninasaidia watoto wangu wana njaa wanahitaji. You have a time of cooking food, but the time of prayer you don't have. Una wakati wa kuandaa chakula lakini hauna na wakati wa kufanya maombi. There is one lady in the Bible. Kuna mwanamke mmoja katika Biblia. Her name is Martha. Jina lake anaitwa Martha. And the other one, her name is Mary. Na mwingine anaitwa Maria. Martha. Martha was cooking for Jesus. Alikuwa anapigia Yesu. Jesus went to visit her. Sababu Yesu alienda kumtembelea. Na Maria, Mary. Na Maria was listening to Jesus. Alikuwa akimsikiliza Yesu. And Mary said to Jesus. Martha akasema kwa Yesu. And Martha said to Jesus. Martha akasema kwa Yesu. Lord. Bwana. Then Mary had to come to help me. Ambia Maria kuja kunisaidia kwenye jiko. Umwambia kuja kunisaidia. Yes, she was doing something. Alikuwa anafanya kitu.
vizuri for Jesus Christ. Kwa ajili ya Yesu. But Jesus said, lakini Yesu akasema, Martha, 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 what your sister is doing is more, is better than what you are doing. Kwamba sehemu ambayo dada yako amechagua ni nzuri kuliko hiyo unayoifanya. You are focusing on flesh. Wewe unajitolea kwa ajili ya mwili. Unajitolea kwa ajili ya mwili. Ni wakati wa kujitolea kwa roho. The time of the spirit. Ni wakati wa roho. The time of the spirit. Ni wakati wa roho. You want to please your flesh all the time. Unahitaji kupendeza mwili wako wakati wote. You want to please your flesh all the time. Unataka kupendeza mwili wako wakati wote. So time of prayer you don't have. Wakati wa maombi hauna. Listen to the word of God. Sikiliza kwa neno la Mungu hauna muda. And you want to be successful. Unataka kufanikiwa. Forget about that. Sikiliza, forget about that. Sahau kuhusu hiyo. And we sleep a lot. Na tunalala sana. I am tired. Nimechoka. I want to get a rest. I want to get a rest. Nataka kupumzika. Want to get a rest. Nataka kupumzika. I am tired. Nimechoka. Even God knows where. Hata Mungu amejua kweli nimechoka. God knows I am tired. Mungu anajua nimechoka. Can we go to pray? Tunaweza kuenda kwa maombi. I am tired. Just come from home. Nimechoka ndio nimetoka toka. Kazi leo nimekuwa na shughuli nyingi. Can you not know I just come from DS? Unaweza maa nimetoka huko, nimetoka DS, nimetoka huko. Wewe nenda tukaniombe. We are together in the spirit. Tuko pamoja katika roho. Wewe tu niombe. Unajua nimechoka. Na pastor unajua mimi nimechoka. We sleep a lot. Tunalala sana. We sleep a lot. Tunalala sana. Time of prayer, you are at your bed. Wakati wa maombi uko kitandani. Time to pray, you sleep. Wakati wa kuomba unalala. Even the church, even in the church, hata kanisani, I preach the gospel, some are sleeping. Ninahubiri neno, wengine wanalala. That is the most dangerous things in your life. Hiyo ndio kitu moja ya hatari sana katika maisha yako. When they are telling you about God, about your life, and Satan will bring the sleep in you, you are dead, the person. Wakati ambapo Mungu unaambiwa maneno ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, unalala. Wewe ni mtu uliye hai lakini umekufa. Control yourself. Ujichunguze. Check your spirit, check where are you with God. Chunguza roho yako ujue uko aje na Mungu. Check your spirit, check how you are. Chunguza roho yako chini ya Mungu. Lala sana. Wake up and pray. Kana uombe. Wake up and pray. Kana uombe. How much time do we pray in our houses? Wakati gani ama muda gani tunatumia kwa maombi katika nyumba zetu? First Peter chapter 5 verse 8. Petro wa kwanza mstari wa 5 sura ya 5 mstari wa 8. Be vigilant because your adversary the devil is roaring as a lion seeking who he can devour. Thank you. Iweni makini na werevu kwa sababu adui yenu anazunguka na kutangatanga kama simba ili awapate na kuwararua. Be vigilant. Iweni makini. Be vigilant. Iweni makini. Christian, be vigilant. Kwa Kristo iweni macho. The time that we are. Wakati huu tunao. It's not the time of sleep. Sio wakati wa kulala. Wake up. Amka. The Bible says. Biblia inasema. Be vigilant. Iweni macho. Because your adversary. Kwa sababu adui yako. Roaring as a lion. Anatembea na kunguruma kama simba. Seeking who he will. Kutafuta nani atakaye rarua. Seeking who he will devour. Kutafuta nani atakaye rarua. Listen. Seeking. Hallelujah. Hallelujah. We sleep a lot. Tunalala sana. Because we think. Kwa sababu. We are good. Tunalala sana kwa sababu tunafikiri tuko sawa. If you knew how sorrow is your life, you should not sleep, but you will. Kama ungalijua jinsi gani maisha yako ipo katika tabu, kusinga lilala. If you knew how much Satan is angry against you, you should not sleep, you will wake up and pray. Ungalijua jinsi shetani alivyo na hasira na maisha yako, kusinga lilala ungaliamka.
na kuomba. If you knew how much Satan is following your family to destroy it, you should not say. Kama ungalijua sisi shetani anavyofuatilia jamii yako ili kuigawanya, usingalilala, ungaliamka na kuomba. We are not in a good place. Hatupo mahali pazuri. This is not our home. Hii sio nyumba yetu. This is not our home. Hapo sio nyumba yetu. The Bible says, Biblia nasema, we are in the earth, but we are not belonging on this earth. Tupo duniani lakini sisi si wa dunia hii. Our enemies, they are around us. Adui zetu wapo wametuzunguka. They are following to destroy your family. Wanatufuata kuharibu jamii zetu. They want to destroy your family. Wanataka kuharibu jamii yako. They want to destroy your family. Wanataka kuharibu jamii yako. Usilale tena. This is the time to pray. Ni wakati wa kuomba. It's the time to pray. Ni wakati wa kuomba. It's the time to pray. Ni wakati wa kuomba. Wake up your family. Amka jamii. Wake up your husband. Amka. Wake up your wife. Wako na watoto wao. And then it's time to pray. Unduambie ni wakati wa kuomba. Time to pray. Wakati wa kuomba. How much time do you pray in your family? Wakati gani na muda gani unahudumia kwa ajili ya maombi? How many hours do you spend in prayer in your family? Masaa mangapi unaitumia katika maombi na jamii yako? How much time do you pray? Muda gani na wakati gani unaomba? Hadafi, we spend much time on Facebook and TV. Jambo lingine tunatumia wakati mwingi sana kwenye Facebook na kwenye television runinga. We spend much time on TV and our Facebook. Tunatumia muda mwingi kwenye runinga na kwenye Facebook. You can spend 3 hours on TV. But unaweza tumia masaa matatu kwenye runinga. 4 hours on TV. Masaa manne kwenye runinga. So how much time do you pray? Unafaa kuomba. Do you pray how many times a day? Unaomba wakati mara ngapi? How many hours do you spend in prayer? Masaa ngapi unaitumia kwa ajili ya maombi? In the morning, earlier in the morning. Wakati asubuhi sana. In the morning. Asubuhi. A person called Christian. Mtu anaitwa Mkristo. Baptized by water. Aliyebatizwa kwa maji. Earlier in the morning, asubuhi sana, on Facebook, kwenye Facebook, the first thing, where is hiyo ndio kitu cha kwanza, when he opens his eyes in the morning, anapofungua tu macho yake asubuhi, telephone, cell phone. The Bible says, Biblia inasema, in the beginning God, hapo mwanzo Mungu, God, Mungu created, aliumba, in the beginning God, mwanzo Mungu aliumba. In the beginning we must put God first. Mwanzo ni kuweka Mungu kwanza. Listen. Sikia. In the morning, asubuhi, when you wake up, wakati unaamka, kneel down, piga magoti, kneel down, piga magoti, say Lord, sema Bwana, thank you, asante. I was like a dead person. Nilikuwa kama maiti. I can see this morning. I bless your name, Father. I bless your name, Father. I bless your name, Father. Early in the morning. Early in the morning. Asubuhi sana. Kneel down. Piga magoti. Kneel down. Piga magoti. Kneel down. Piga magoti. Kneel down. Piga magoti. You don't know what will come to happen. Haujui nini inaweza kutokea siku hiyo. Pray God. Omba Mungu. Pray God. Omba Mungu. Families. Jamii. Peter 12 is king in our family. Every morning and evening, family together. Weka mpangilio katika jamii yako kusema kwamba kila asubuhi jamii yangu tunafanya maombi. One more thing. Jambo lingine. Criticize. Kusengenya. Criticize. Kusengenya. We talk too much and we pray less. Tunaongea sana na tunaomba kidogo. Prayerlessness is a sin. Kuomba na udhaifu ni dhambi. We talk too much. Tunaongea sana. And what you talk is not the word of God, but criticizing other people. Na yale unayoongea si maneno ya Mungu, lakini ni kuteta na kusengenya wengine.
you're in by yourself. It's not Satan who is destroying our life, ourselves. Sio shetani anayebomoa jamii zetu ni sisi wenyewe kwa sababu hatutaki kuomba. You don't want to pray. Hautaki kuomba. We talk too much. Tunaongea sana. Shut up, go back to your knees and pray. Funga kinywa na uende kwenye magoti na uombe Mungu. Go back to your knees and pray. Punguza kuongea na uende kwenye magoti na uombe Mungu. Pray. Omba Mungu. We talk too much. Tunaongea sana. Spend much time talking about. Tunatumia muda mwingi kuhusu kuongelea jirani. Even your pastor, you criticize him. Hata kama ni mpaka mchungaji wako bado unamsengenya tu. You are touching the anointed of God. Uko na nguza mpakaliwa mafuta yako. Protect your tongue. Lina na uchunge ulimi wako. We spend much time. Tunatumia muda mwingi. Instead of helping our children. Kuliko kusaidia watoto wetu. Something our children. Tuko na watusi watoto. Mtoto ya umbwa. Mtoto wa umbwa. Why you? Kwa nini wewe? Don't insult, pray for him. Acha kumtusi umuombe. The Bible says. Biblia inasema. Peter was a prison and the church prayed for him. Petro alikuwa gerezani na kanisa lilikuwa likimwombea. Listen, sikia. If you obey this message, kama ukitii ujumbe huu, and you put it in action, na unaiweka katika matendo, you will see the end of God. Utaona mkono wa Mungu. You will see the hand of God. Utaona mkono wa Mungu. Amen. You will see the hand of God. Utaona mkono wa Mungu. Amen. The weakness that comes from Satan alone. Ule udhaifu unaotoka kwa shetani. May God help us. Mungu atusaidie. Before I continue. Kabla niendelee. I want to talk to parents. Nataka niongee na wazazi. Parents. Wazazi. We are greater than our children. Sisi ni wakuu kuliko watoto wetu. We must keep our tongue. Tuchunge ulimi. You may be angry against your child. Unaweza kuwa na hasira kwa ajili ya mtoto wako kwa sababu amefanya kitu mbaya. What you are going to speak on that tongue. Chunguza kile utakacho kiongea kutoka kwenye mdomo wako. Otherwise shut your mouth or be quiet. Kama uweze kuzuia ni vema ukae kimya. Because God created everything through the word. Kwa sababu Mungu aliumba kila kitu kupitia neno litokalo kwenye kinywa. And don't create poverty upon your children. Usiumbe umaskini juu ya watoto wako. Don't kill your child before time. Usiue mtoto wako kabla ya wakati. Because he did not obey you. Kwa sababu hakukutii. Instead of badala ya kuongea na mtu. Instead of to be angry or speaking something bad. Badala ya kuwa na hasira nyingi na kuongea mabaya. Parents, go back to your knees. Sasa nenda kwenye magoti. Go back to your knees. Nenda kwenye magoti. Go back to your knees. Nenda kwenye magoti. I told you. Ninakwambia. Prayer is the key. Maombi ni kifu. Other thing we are doing. Mambo mengine tunayofanya. We spend much time. Tunatumia muda mwingi. Putting makeup on our faces. Kujipodoa sana. Much time. Muda mwingi sana. 2 hours in the bathroom. Masaa mawili kwenye duu. Mahali ya kuogea masaa mawili. 2 hours. Masaa mawili. Big problem. Shida kubwa. And if someone wants to go to in the restroom, what you gonna do? Sasa kama mtu anataka kutumia hiyo choo na kama sama wewe sasa atafanya nini? 2 hours. Masaa mawili. We pray 5 minutes. Tunaomba dakika 5. Huruma. Sorry, I feel it's not good. It's not good. Sio mzuri. Kweli sio mzuri. She's talking. Ninaongea pia naongea.
kanisani kwetu. We spend much time dancing, jumping, singing, but less time of prayer. Tunatumia muda mwingi kuimba, kuruka, kukucheza, lakini wakati wa maombi mdogo. I know you. When it's time to dance, you are ready to run. But it's time of prayer, you are quiet. Wakati wa maombi uko kimya. Why we don't like pray? Kwa nini hatupendi maombi? Why you don't like to pray? Kwa nini hatupendi maombi? So if there is a keyboard, kama kuna hiyo chombo hapo, there is a drum, na kuna hiyo drum hapa, na kuna muziki gitaa hapa, basi hapo. My friend, listen. Ndugu yangu, rafiki, sikiliza. If you love your life, or you love your family, kama unapenda maisha yako au unapenda jamii yako, you will pray. Unatakiwa kuomba. If you know one person in your family, ikiwa unajua mtu yoyote kwenye jamii yako, takes alcohol, ambaye anachukua pombe, pray. Muombe, muombe. The problem is, shida ni kwa Christian, they don't believe that their prayer can work. Kwa Kristo hawaamini kwamba maombi yao yanaweza kufanya kazi. We don't believe that our prayer can work. Hatuamini kwamba maombi yetu yanaweza kufanya kazi. The Bible says, Biblia inasema, if you believe, kama you will see the glory of God. Utauona mkono wa Mungu. You will see the glory of God. Utauona mkono wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Are we together? Tuko pamoja. I want to go. Nataka niendelee. How is your prayer life? Maisha yako ya maombi yako namna gani? Answer yourself inside of you. Jiulize tu peke. Jijibu peke yako ndani. How many minutes do you pray? Madakika ngapi unaomba kwa siku? How many minutes you pray with your family? Dakika ngapi unaomba na jamii yako? How many times do you pray a day? Wakati mara ngapi unaomba kwa siku? Answer yourself. Jijibu peke yako. So if there is no prayer life, your family is going to the destruction. Kama hakuna maisha ya maombi, jamii yako itaenda katika njia tofauti. Listen. Sikiliza. Jesus said, Yesu akasema, when two or three gathering together, wakati wawili wanapokusanyika kwa jina langu na mimi nipo kati yao. How much time do you pray with your family? Wakati gani unaomba na jamii yako? Don't say I am not the father in the family. Usiseme kwamba mimi si mzazi kwa jamii. Don't say to me, don't tell me that I am a child in my family. Usiseme kwamba mimi ni mdogo ama mtoto kwa jamii. Don't tell me I am the last born in my family. Usiniambie kwamba mimi ni mtoto wa mwisho. You must call your parents. Unafaa kuita mzazi. Your brother. Baba. Come and let's pray. Kwambia mkuje kuomba. Don't accept again Satan to use you to destroy your family. Usikubali tena shetani kukutumia ama kujiunga na wewe. You are the chosen of your family. Wewe ni mchaguliwa wa jamii. You are the chosen of your family. Wewe ni mchaguliwa wa jamii. You can restore again your family. Unaweza kurejesha. You can restore your family. Unaweza kurejesha jamii yako. You can restore your family again. Unaweza kurejesha vyote vilivyopotea. I cannot do it. Mama sitafanya. I'm telling you, you can. Ninakwambia unaweza. Unaweza. You can. Unaweza. You can. Unaweza. How many times did you tell your daddy, Father, let's pray together? Mara ngapi unaambia mzazi wako kwamba baba tuombe? Listen. Sikia. There must be a difference. Unaweza kuna pasha kuwa utofauti. Between us and people who are in the world. Kati yetu sisi na watu walio katika dunia. When you go in the club night. Wakati unapoenda kwenye vilabu. They dance. Wanacheza. They dance, there is a music. Wanacheza, kuna music. Even in the church, we dance, there is a music. Hata kanisani, tunacheza, kuko music. The difference is they don't pray. Utofauti ni kwamba hawaombi. They don't pray. Hawaombi. And if we don't have a prayer life, we resemble to them. Tunafananishwa. We are like them.
sasa kwa nini unaomba na hakuna chochote kinafanyika? Why there is no answer? Kwa nini hakuna majibu? Why there is no answer? Kwa nini hakuna majibu? But the Bible says. Lakini Biblia inasema. Isaiah 59. Tunasoma sana sisi wote hapa. The Bible says. Biblia inasema. The hand of the Lord. Mkono wa Bwana. Is not short. Sio mfupi. Bless you. Kukubariki. The hand of the Lord. Mkono wa Bwana. Is not short. Si mfupi. Is not short. Sio mfupi. To save you. Ili kukuokoa. The hand of the Lord. Mkono wa Bwana. Is not short. Si mfupi. To lift you up. Ili kukuinua. The hand of the Lord. Mkono wa Bwana. Is not short. Sio mfupi. To change your life. The Bible says. Biblia inasema. The ear of God. Sikio la Mungu. Sito kwamba lisiweze kukusikia. But lakini your iniquity, maovu yako, your sin, dhambi zako, separate you in your time, sisi na Mungu. Your sin, dhambi yako, what you are doing in the secret, kile unachofanya kwa siri. What you are doing in the secret, yale unayofanya siri, that separate you with your God. Hiyo ndio inakutenga wewe na Mungu. Separate you with your creator. Inakutenga na Mungu wako. That means you open the gate to Satan. Ina maana umefungua milango ya Shetani kwa ajili yako. Kuharibu watoto wako. Kuharibu to destroy your child. Kuharibu kazi yako. Your sin. Zambi. Your sin. Zambi yako. Your sin. Zambi yako. Your sin. Zambi yako. Some of them, some of us. Baadhi yetu. Our cell phone. Our cell phone. Simu zetu za mkononi. Is full with bad picture and music. Inajawa na mapicha mabaya na ma music. You don't know, maybe you are the door. Haujui sana to destroy your family. Haujui labda wewe ndio mlango wa shetani kuingia kwa jamii yako na kwa nini? Because of you, you don't know. Haujui kama labda jamii yako inapitia hilo shida kwa sababu wewe. The job Satan because of you but you don't know. Kwa sababu wewe unategemea shetani bila kujua. Shetani anazocheza na jamii yako kwa sababu wewe na wewe hujui. You are like the gate. Wewe ni kama mlango. You may be the gate to love. Unaweza kuwa mlango wa kufungua. The gate to open the gate. Unaweza kuwa mlango wa kufungua. Hallelujah. Hallelujah. We may stand up. Tunaweza kusimama. We may stand up for prayer. Simame kwa maombi. I know you pray in your family. Ndio naomba katika jamii. I know, really you have a prayer life. Unajua unayo maisha yako. But today I'm going to ask you. Kini leo ninaenda kukuomba. To go back to our God. Kurudi kwa Mungu wetu. And say to your God. Au sema kwa Mungu wako. Father, Baba, I want you to give me a strength. Nataka wewe unipatie nguvu. Pray more than kuomba zaidi kuliko hapo mwanzo. If your family don't pray together, kama jamii yako haiombi, say Father, sema Baba, help me, unisaidie, help me, unisaidie, use me, unitumie, bring my family together, jamii yangu pamoja, bring my family in prayer, leta jamii yangu pamoja katika maombi. Say Lord, use me, sema Bwana, the way you want. Jesus, I want to be the gate of blessing of my family. Lango wa baraka. I want to be the gate that blessing will come to my family. Lango wa baraka. I want to be the gate, the source of blessing. Nataka nikuwe niwe chemchemu na chanzo cha baraka. It's the time for you to pray. Wakati wa wewe kuomba. Don't neglect yourself. Usijidharau. Don't neglect yourself. Usijidharau. The one who created you. Aliyekuumba. He loves you. Anakupenda. He wants to hear from you. Anataka kusikia. He wants you to open your mouth. Anataka ufungue mdomo. He wants you to talk to him. Anataka uongee na yeye. He loves you. Anakupenda. He can use you. Anaweza kukutumia. To change your nation. Kubadili taifa. To change your nation. Kubadili taifa. God can use you. Mungu anaweza kukutumia. God can use you. Mungu anaweza kukutumia. To be
blessing of your nation. Kwa baraka ya taifa lako. Power!
to Christ as a man. Avec nous, béni soit ton Seigneur Jésus, Dieu avec nous.